Nilikuona ukitabasamu kwangu, nikajua mimi ndiye wa moyo wako. Kila siku ulisema unanipenda, nikakuamini bila kuogopa. Ulinipa matumaini ya maisha, nikajenga ndoto juu ya jina lako. Sikujua nyuma ya maneno matamu kulikuwa na mwingine unayemficha. Maumivu ya moyo, maumivu ya moyo yananitesa baada ya kugundua kumbe nilikuwa napenda peke yangu, na wewe tayari ulikuwa na mwingine. Kaka samani. Nisaidie, kuna mtu anakimbiza kule. Nisaidie. Shida nini? Nilikuona ukitabasamu kwangu, nikajua mimi ndiye wa moyo wako. Kila siku ulisema unanipenda, nikakuamini bila kuogopa. Ulinipa matumaini ya maisha, nikajenga ndoto juu ya jina lako. Asante. Kujua nyuma ya maneno matamu kulikuwa na mwingine unayemficha. Maumivu ya moyo, maumivu ya moyo yananitesa baada ya kugundua kumbe nilikuwa napenda peke yangu, na wewe tayari ulikuwa na mwingine. Maumivu ya moyo, machozi yananitoka kila usiku. Nilijitoa kwako kwa moyo safi, lakini wewe hukuwahi kuwa. Shogangu, kama nilivyokuambia, nimepita mule. Nimekutana naye, nikamwambia nipe namba yako, akanipa. Ndio hivyo shoga yangu. Huamini? Nakuja shoga yangu, nampigia na utaona. Nampigia tena mbele yako. Kawa mlaini uwe, niweke mkono mmoja tu kawa mlaini. Ndiyo shoga yangu, haiwezekani. Haiwezekani Spider aliye mwenyewe, haiwezekani. Yani udada tunamkomesha, yani tunampiga kwenye mshono pale pale. Huyo si ndo Isha, si Esha, si nini Isha, sijui. Hata nakwambiaje, nimempiga kwenye mshono. Wewe hebu kuja basa DJ. Baza, mimi sitaki mengi, sitaki nini. Mungu niletee mke wangu niondoke naye. Haiwezekani mke na mke wa mtu hapa ndani. Ugomvi mdogo tu, akimweka na nyinyi mnambeba. Lakini ndugu yangu ndio salamu. Haina haja salamu, nishakwambia salamu za kazi gani? Mnakaa mke wa mtu ndani, salamu ndio nini? Niite mke wangu ndani niondoke naye. Baza, mimi nakuheshimia wewe. Tunaheshimiana kama zamani. Usitaki nichukue heshima kwa nguvu. Kama
ili nitaka tusigombane. Hebu nitie mke wangu niondoke naye. Lakini pia uso Kibazu unajua. Mbona umebadilika sana? Namna hiyo. Nimebadilika kwa sababu umenianza. Na ukinianza ningemaliza. Unaona? Nitie mke wangu niondoke naye. Sasa mnisikilize nikwambie kitu kimoja. Unavyoona hivi sasa na mimi ndo sasa hivi naingia kutoka kazini. Sasa labda acha nijaribu kuzungumza na shemeji yako. Pengine huenda toka amefika ndani, lakini mimi kwa sijajua. Naomba ufanye subira. Tuzungumze naye. Wewe mkanche na haraka kama nene mbuka nawe. Abana kazi ya kutenda. Ayubanga Mungu. Wewe tu ni kinywenu. Wewe ndio ni muoa. Sawa, fanya subira. Fanya subira. Aya, mdangu kuninda. Sawa. Shemeji. Ameta shemeji. Wewe unafuga ujinga. Wewe unafuga ujinga mke wangu. Tunagombana ubabi mdogo. Wewe unamficha. Sasa naomba unitenge kama vile mke wangu. Sitaki lawama. Sio Makonde kabila yetu. Hatuna dogo. Wewe tumeona noma tukaanza tunianza. Ni cheme njangu aide. Na wao hapo nasema tumetuvoe. Hiyo Mungu idiweka. Lakini kali na babangu Makonde gani? Pale ni waka hapa. Nikucheme njangu kukena ovino. Msinifiche. Yaani yeye hakuna sehemu nyingine kukimbilia zaidi hapa. Kwa hiyo ukinificha kama hayupo sawa. Mimi naenda hivi. Kwa hiyo nikija kusikia kama umenificha, atuelewani shemeji kamwe. Heshima kwangu itashuka kwako. Sawa. Vipi? Mwanangu sio kwema vile. Kana na mawazo sana na kuita ndani uitiki. Kumbe uko hapa nje. Nipo nje nimetulia kwanza. Poa. Yule mshikaji ambaye niliwasiliana naye kuhusu anataka kuja mjini, anatoka kijijini. Mwanangu nimewasiliana naye fresh. Cha ajabu. Mara mwisho naongea naye kwenye simu. Anasema yupo stand. Na kaka kama dakika 5 tena nampigia. Simu. Kakwambia yeye tu tena. Alicha kupokea tu tena. Hajapatikana tena. Kakwambia hivyo stand anatoka, stand kashuka. Mwe. Yeki, hizo simu. Umeelewa? Hizo simu mtu anaweza akakwambia, "Bwana mimi ndo niko stand hapa nishashuka." Kumbe hata kuoga bado hajafarini, hajaoga. Sawa? Mimi mwenyewe nishakudanganya sana. Wewe mara ngapi mimi unanisikia naongea na simu nasema ndo nakuja, kumbe hata kuamka sijaamka. Ima. Kasema yupo stand. Yule jamaa ana mbamba hawezi kunidanganya. Yule ni mshikaji wangu ambaye wa kitambo afu namwamini. Na akanihakikishia kabisa bwana nipo stand. Baada ya hapo nimekaa dakika 5 nampigia simu. Apokei. Nikasema ngoja nimpigie tena. Hajapatikana tena. Kwa hiyo ndio kinachokuanzisha hapa. Sasa mwanangu, jamaa katoka kule mtaani mpaka kufika huko. Akipotea kesi lazima ije kwangu. Wewe mbona unaweka sana akili ya kupotea? Sikiliza. Mimi nishakuona wewe hapo upo sawa. Tayari una mambo yako kichwani. Unamfikiria sio mtoto mdogo. Sawa? Sio mbaya. Tufanye kitu kimoja. Mimi niko na wazo. Kama inawezekana, twende tukatembee kidogo. Nikuonyeshe mitaa, kuna sehemu moja wewe kufika. Wewe nenda tu mwanangu, mimi siendi. Hapa nyenye nataka nikapumzike kwanza nitulize akili. Hamna, twenzetu Jeki, umesikia? Twenzetu mwanangu, wewe unavyoonekana hivyo tayari una mambo mengi. Kwani tunaenda pita bondeni kule au tunaenda kwanza hivi? Wewe twenzetu mitaa juu kule, kuna mshikaji fulani nataka nikamcheki tu tukatembee nini? Mimi natumaini jamaa wako hajapotea. Huyu atakuwa bado hajafika akakupanga tu kwenye simu. Wewe basi TV umezima? Jeki, twenzetu.
Sasa wewe nikupa jeuri, nataka nikuharibu uso wako. Wasikuone vizuri wale kuleta jeuri. Bwana unavutaka na mimi nataka. Nilikuona ukitabasamu kwangu, nikajua mimi ndiye wa moyo wako. Kila siku ulisema unanipenda, nikakuamini bila kuogopa. Ulinipa matumaini ya maisha, nikajenga ndoto juu ya jina lako. Sikujua nyuma ya maneno matamu kulikuwa na mwingine unayemficha. Maumivu ya moyo, maumivu ya moyo yananitesa baada ya kugundua kumbe nilikuwa napenda peke yangu, na wewe tayari ulikuwa na mwingine. Maumivu ya moyo, machozi yananitoka kila usiku. Nilijitoa kwako kwa moyo safi, lakini wewe hukuwahi kuwa. Wewe jamaa umeelewa nini mwanangu? Mwanangu wewe tumetaka wewe ndugu yangu. Yaani mimi mwanangu mbishi kinoma mwanangu. Tungekaa nyumbani pale angetukuta. Sasa hapo una haja ya kulalamikia. Lengo la kukutoa nyumbani, unakaa muda wote mzoofu, muda wote unakaa unawaza nini mzee? Nimekutoa kule at least twende ukatembee tembee mwanangu, uflash nini kweli? Sio mawazo ndugu yangu. Wewe na sisi hapa wangetoka kuja na wangetuunganisha na sisi hapa. Kwa speed ile. Hapo ilikuwa nayo kuchukua. Kwa kulalamika mimi mzee. Yule kujua alikuwa anataka pitie maeneo ya tumbo hapa. Sasa hapa alikuwa anataka pitaje? Mbona lakini namshukuru Mungu sijaumia kwa. Kama tuendelea na mizunguko tuendelee. Wewe mwahizo. Mwana mvango cha chembelini. Hapo ndo nashindwa kuelewa. Wamenichanganya. Yule mmoja si kichwani zile mboga au sio? Sema ile baba nalo. Nini hapa? Sawa shangaa ndo anasababisha mabomu nini unajua? Naenda na rudi. Sasa kama tushafika hapa tunarudi vipi sasa? Wazee tuachana nao wa shamba. Karibu, si nikusaidia nini? Mimi ni mtaalamu. Nimeagizwa na mama yako, ndio maana nimeweza kufika eneo hili hapa. Wewe. Makubwa. Alafu sidhani kama ni kweli hicho unachokisema. Isije kuwa ni tapeli, ni wale matapeli wa mjini. Alafu kitu kingine sasa, kama shida yako imekuwa chakula, hapa nyumbani pia tujapika. Binti, usiongee sana ukamaliza. Jeondo muganga nyoko wamu yensiga nsohoraha ilinda basaidia matatizo yanyu. Izo zarau ziko hauzana. Ndagusavye ba makini cyane kwa sababu kweza ndola maamuzi yiko ndastahili juu kutola. Umenielewa? Kwa sisi nakwambie usinipotezee muda hapa. Na pia usiniharibie siku yangu. Leo nimeamka vizuri tu. Wewe sema tu shida yako nyingine. Kitu kingine pia, hapa nyumbani kwangu pia sina mlinzi. Kama utojali unaweza kuwa kaka kutapa getini pia. Umwana ububoyope habukube haeti. Halafu wewe mbona uli mtoi gusandagusi zenu muhu kwira. Maskini ya Mungu maana hasababisha ngakuru amuzi biko ndagomba. Unanifukuza ko niendete. Kwani leo bwana tu niliamka vizuri, unaanza kuniharibia siku yangu. Wewe mkaka una nini? Hebu ondoka nyumbani kwangu, sikutaki, toka. Asiye kukuta mume wangu hapa. Ondoka, toka. Sawa.
Uwe na mchana mwema. Eti mchana mwema. Unajua mchana mwema? Yaani sio tayukoje huyu kaka. Tapeli huyu. Na mimi hapa kanikuta. Mimi mwenyewe tapeli namba 1. Anijui ameingia cha kike. Kuna vitu vingine natakiwa kama hivi unazunguka kidogo kwa mwili sawa. Sasa unakaa ndio watu wanakuona kama unafikiria. Hello. Samahani, namba ngeni, naongea na nani? Kachakila? Mbona ndugu yangu nilikuwa nakupigia upatikane? Uko wapi mpaka sasa hivi? Nyumbani? Umesikia? Okay, poa basi, nakuja sasa. Nakuja ndugu yangu. Poa. Huyo ndo mgeni ulikuwa unasema unamsubiri? Kachakila mwanangu kafika nyumbani ananiambia. Cha ajabu, sijamuelekeza nyumbani wala nini. Ananiambia kafika nyumbani. Kafika nyumbani? Bila nishangaze. Ila sawa usikute unajua sawa usikute labda wewe ulishamwambia unapokaa sehemu gani na uenda kafika akaanza kuuliza bwana Jeki anapatikana wapi? Jeki anapatikana mpaka kafika. Sasa Ima, kinachonishangaza mimi hajawahi kufika, lakini anasema kafika nyumbani. Nyumba nyingi hapa mjini da. Kafikaje nyumbani? Jeki yule mkubwa, yule mtu mzima, ndio maana nishakwambia toka nyumbani, una haja ya kufikiria yule mtu mzima, anaweza akashuka akakutana na mabinti. Sima nielewa? Yaani kuna vitu vingine vya kufikiria la sio hicho. Sasa iko wewe fikiria haya. Ulikuwa unawaza, unajiwazisha, unafikiria mtu mzima sasa anakuambia atafika nyumbani. Sio kesi. Hebu twende kwanza tukahakikisha yupo au vipi? Au vipi? Ona uhakika yupo, sasa tunaenda pale. Mimi nitakuletea pale. Japo mimi nafanya yote, sijasahau kuna Mungu juu. Binadamu alinipenda kanitenda, ila na mimi ni machungu. Mdogo wangu Kimbulu. Nakuta ile jina ni kwa sababu nimekupa 26 kwa ajili ya kuenzi wanangu. Hiyo 26 namba nimeachiwa na mwanangu Msomali. Mdogo wangu, yaani mpaka saizi mwanangu mimi ni bora hata hivi nimekula kitu, akili yangu itakuwa nyepesi. Ni bora hata hivi nimekula kitu, akili yangu itafunguka. Bichi boy mwanangu mimi mpaka saizi sielewi babu. Mpaka saizi sielewi. Mimi naona utumbo tu babu. Mimi naona utumbo, mimi naona zecheni. Suti ya kaki katuandama kinoma noma. Afu kinachoniumiza kichwa mimi mpaka saizi ndonga yangu inauma babu. Ule mzigo tulipouacha tumeenda kuangalia tumekuta upo. Unaelewa zile? Tumeenda kuangalia ule mzigo tumekuta upo. Afu mchamba suti ya kaki anatuandama kinoma noma. Mara yuko mbele, mara yuko nyuma, mara yupo katikati, mara yupo kushoto. Yaani mimi mpaka saizi nimekaa nimeshauriana na mind over business, my head. Sielewi nafanya nini? Uenda ukawa na mawazo mdogo wangu, unaweza kutusaidia tukafanyeje? Tukatoa kwenye izama. Yaani huyu ni mtumbu wa vibwengo babu. Sijui ndio mtumbu wa vibwengo, sijui ni mtumbu wa zikiri. Mdogo wangu labda Kimbulu mwanangu una mawazo babu. Hapo najua huyo suti ya kaki mwenyewe naona kama vile tu anatuchezea tu yani. Yeye kama ana uwezo wa kufutika, ana uwezo wa kutokea popote pale tulipo. Mimi nahisi hata ile begi amechukua mwenyewe. Haiwezekani, maana ile begi hawezi kuchukua mtu yoyote zaidi yake. Kwa maana ile begi ilikuwa inatoa moshi, nani akulichukua ile begi? Mdogo wangu, yaani ni kabla ya kulala ibada, kabla ya kuamka ibada, kabla ya kuswali ibada. Hapa kuna cha zaidi. Yaani kama kuna uwezekano wote ule, tuforce mazingira, tujue tunaenda kulitafuta. Ingawa najua kabisa itakuwa ni vigumu jinsi ya kulitafuta, maana tunaenda kutafuta kitu ambacho hatujui tunakipatia wapi. Mimi akili yangu ishavurugika kinoma noma.
yani hapa sielewi babu. Yani at least hata mwisho wa siku unapokula kitu hichi. Mimi naona ikam babu. Naona ikam. Suti ya kaki mwenyewe nadhani unamuona babu, mara yuko nyuma, mara yuko mbele. Kila kona ukienda huku mwanangu unakutana naye. Sema nini mwanangu? Hilo swala la kusema kwamba lile begi kachukua mtu, mimi siamini kabisa. Kwa sababu ile begi ilikuwa inatoka Moshi. Hamna chawa yoyote hata Abdaraki yao akipita pale hawezi kupita na ile begi. Ila sema nini? Ngoja nikubaliane na wewe. Tuingie road mtaa kwa mtaa mpaka kule kwa mwanangu Abdaraki uno kule Abdaraki yao kwa kina Kwizera kule kwa kina yule mwanangu nani yule anamuita nani yule Udumdabe ya tunapita paka kule na mimi tutalipata. Yaani hii ni family life. Hii ni family life. Tunabaruza tukimaliza mguu mbele. Sema ina ana maskari wangu. Baridi. Momo, umejua kunipa eka wewe jamani. Yaani ulivyonipigia simu tu unanijua mimi ndugu wako. Nikishapata umbea tena siri. Yaani napenda umbea kuliko kula. Hivyo utaacha lini wewe ndugu yangu? Ukiacha nini cha kutaka kujikwaa kwa mbio hivyo kama umeambiwa kuna fukula hila hapa limedondoka. Sasa sikiliza nikwambie, mimi hapa nimekuitia plan. Yaani ni zaidi ya umbea. Nataka uicheze mpaka nimekuchagua wewe na uhakika unaicheza kama ninavyotaka. Yaani mimi nitapata ninachokitaka. Niambie basi, maana unaona kama unanipa pressure, kama unanichelewesha. Niambie kwani kuna nini? Maana kisio kwa sababu unanipigia nginja. Wewe mwanamke hapana. Sasa sikiliza nikwambie, mimi hapa nataka nikufumanie na bwana wangu. Iko ndio nilichokuitia. Tena nini sasa? Mbona unaanza kuniogopesha kwamba utashindwa? Yaani wewe mtu wa mjini usinishindwe kukufumania mimi? Hilo kwangu jambo dogo, lakini tu nimeshangaa na bwana wako. Sio bwana wangu, yaani yule mume wangu ninaishi naye pika pakua. Nataka nikufumanie naye, nilianzishe varangati ili madi apate kunipa talaka yangu. Nadhani unaelewa. Yule mwanaume jinsi gani ambavyo simtaki. Yaani vile ambavyo hatuendani. Wewe mwenyewe unaona, sio vitu vyangu. Subiri kwanza. Si unalijua hilo? Lakini Momo una moyo kweli. Maana usisema hapo unajaribu mimi nafanya mara mimi hivyo vitu mimi sivitaki. Una moyo kweli? Maana unajua mapenzi hayajaribiwi shoga. Mapenzi hayajaribiwi. Usije kwa unampenda alafu kumbe unamjaribu tu. Hebu niambie una moyo? Yaani wewe hata ukitaka kupita naye pita naye. Sema nini? Hizo mimi sio shida zangu. Kwenye huo mchongo yani sio issue sana kwangu. Kama unavyojua. Mpaka mmoja kuniambia mimi unaniamini. Mkono mtupu haulambwi shoga yangu. Aya, una hela? Una sasa hapa nikafanye kazi, sio unaniambia hapa kumbe maneno matupu? Na kujua fika, hata usijali. Kususa sampa, yani kazi nzito kama hiyo kufumania. Alafu nifanye ufanye bure, sio kweli kipenzi. Usijali, nimejiandaa niko vizuri. Muhimu tu. Hapo ndo ninachokupendaga udugu wangu. Yani hiyo inakuwa lini? Inakuwa lini kwanza? Hapo nakusikiza nafasi yako. Ukiniambia hata leo ni wewe tu, mimi nijiandae nikupe location ni sehemu gani ambayo hiyo uhakika unamkuta. Manake kwenye mambo ya sasampa tena. Mimi hata sitaki achukue muda mwingi. Kwanza hiyo hela hapo nishaipigia na hesabu. Nikipata nikalipia kijola. Kama vile basi baadaye. Ndio maana nakukubali kipenzi yangu. Basi usijali, mimi nitakucheki. Basi fanya hivyo. Ngoja nimuae hiyo ndo changu kwa nyumbani. Haya poa. Karibu ndugu wangu. Maumivu ya moyo yananichoma kama moto ndani. Kwa nini uliniahidi mapenzi wakati moyo wako ulikuwa mbali? Maumivu ya moyo, sasa siamini tena maneno matamu. Maana nilipenda kwa dhati kabisa, lakini nikabaki na majeraha. Nitamani ungekuwa mkweli, hata kama usingenipenda tena. Maana uongo wako umenivunja, kuliko kweli ungeweza kufanya. Usiku nikilala na kuwaza sana, nikikumbuka jinsi nilivyokupenda, lakini kumbe nilikuwa kivuli tu.